Tunajifunza Kihindi. Mada ya somo: hifadhi jikoni. खाद्य भंडारण डिब्बा. Chombo cha kuhifadhia chakula. लंच बॉक्स. Sanduku la chakula cha mchana. खाद्य भंडारण बैग. Mfuko wa chakula. फ्रीजर बैग. Mfuko wa freezer. प्लास्टिक रैप. Plastiki ya kufunika chakula. एल्यूमिनियम फॉयल. Karatasi ya alumini. पैंट्री. Store. रसोई कैबिनेट. Kabati la jikoni. रसोई दराज. Drawer ya jikoni. रसोई शेल्फ. Rafu ya jikoni. मसाला रैक. Rafu ya viungo. बैग क्लिप. Klipu ya mfuko. बर्तन धोने का साबुन. Sabuni ya vyombo. डिशवॉशर डिटर्जेंट. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. डिशवॉशर. Mashine ya kuosha vyombo. बर्तन धोने वाला स्पंज. Sponji ya vyombo. बर्तन ब्रश. Brashi ya vyombo. स्क्रब ब्रश. Brashi ya kusugua. स्कोरिंग पैड. Pedi ya kusugua. बर्तन रैक. Rafu ya kukausha vyombo. रसोई सिंक. Sinki la jikoni. सिंक छलनी. Kichujio cha sinki. पेपर टॉवल. Taulo ya karatasi. सफाई कपड़ा. Kitambaa cha kusafisha. सफाई वाइप्स. Vifuta vya kusafisha. सफाई स्प्रे. Dawa ya kusafisha. स्प्रे बोतल. Chupa ya kupulizia. रबर के दस्ताने. Glavu za mpira. कूड़ेदान. Pipa la taka. कचरा बैग. Mfuko wa taka. रिसाइकलिंग बिन. Pipa la kuchakata.
Compost bin. Pipa la mboji. झाड़ू. Ufagio. Dustpan. Koleo la taka. फर्श का कपड़ा. Kitambaa cha sakafu. सफाई कपड़ा. रसोई सिंक. बर्तन ब्रश. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.